Now, on Tuesday, the 17th of January, the tenure of IEBC Chairman Wafula Chebukati, together with Commissioners Boya Molu and Abdi Guliye, will officially come to an end following the conclusion of a non-renewable six-year term at the Commission. Kenyans have elicited mixed reactions regarding Chebukati's tenure as the IEBC Chair. Take a look. Kuna mazuri amefanya na mabaya amefanya, kulingana na mimi. Lakini, yeye amekuwa mzuri tu, amekuwa mzuri. Hata akienda, lakini watafute ule mtu wako independent, ambaye hata pata mambo ya siasa hii na huku na pale, akuwe free na wanasiasa wamwacha akuwe independent. Chebukati amefanya kazi mzuri, amefanya vizuri sana, baka inchi imetulia vizuri, tumefurahia uchaguzi kama hiyo, haijawahi fanyika Kenya hii, hata tunafurahia sana. Nasema abarikiwe na Mungu amsaidie, na tupate wengine kama hawa, tunashukuru. Hiyo kitu ni kitu moja hapo, a very sensitive seat, na shida iliyoko na wale chairman wamekuwa kichaguliwa ni kuwa interfered with, hawafanyi kazi wakiwa independent kama vile wanafaa wafanye. Ndio utakuta election tunafanya vizuri sisi kama wananchi wa kawaida, lakini matokeo tunawapewa sio yale wananchi wamefanya. Kama hii election iliyopita, sijawahi ona mgawanyiko wa commissioners. I don't know kama kuna mahali katiba inasema commissioners wanafaa wawe divided. Na kulingana na uongozi wa Chebukati, kwa hiyo kipindi yake yote ambaye ameshafanya kazi na serikali, yeye alikuwa mtu mwandirifu kwa kipindi ya kwanza. Kipindi ya pili, alikuwa na changamoto mingi sana, hasa wakati wa final option ya huko kwa IEBC, wakati walikuwa wanafanya final assessment ya kupatiana results. Niseme kwa maoni yangu, yeye tu ni mtu ambaye alikuwa mwadilifu kwa kazi yake, na yeye amefanya kazi yake kwa uadilifu. Uchaguzi ilikuwa inafanyika mzuri sana, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa maana, uchaguzi ambaye hakuna vita ilitokea, na tukafurahia. Na sasa tuko na rais wa pili kama Chebukati ndio anaongoza akiwa mwenyekiti. Kwa hivyo mimi ningeomba hata kama anaenda nyumbani, aende salama mzuri, apumzike mzuri, arisha familia yake mzuri, na tuchague mtu mwingine kama Chebukati. Tuchague mtu mwingine kama Chebukati ambaye sio mtu ambaye sio mkabila, haonei pande, haonei chama, haonei hii. Alifanya uchaguzi vile ilitakana. Kwanza hii uchaguzi tulifanya juzi.